Relax. Madam. Yaani madam naanza kukuitia ukiwa kwanza huko unajifanya usikii. Na vile nimekuita na nguvu madam. Unaitwaje? Naitwa Mary. Mary. Kwa nini unadanganya majina? Naitwa Mary. Nakujanganya kwa unanijua. Mimi natafuta agi. Hapana, mimi naitwa Mary. Traka yangu inanionyesha wewe ni wewe. Hapana, hapana. Eh? Sija hapana mimi naitwa Mary. Kuna uona danganya watu kwa nini? Naitwa Mary. Unajua ile kitu inatuma nikusimamishe hapa. Mary, mahali unafanya kazi umekuwa kuchukua dawa. Unaenda unapeleka, unaenda unauzia watu. Wapi? Unaenda unaenda unauzia watu wa chemist. Unatuma watu pale waweze pata madawa kwa hospitali. Hiyo ndio biashara umekuwa ukifanya. Wewe usinicheze mimi sijio maneno. Madam, sikiza nisikize. Unajua acha tu. Kwanza naitwa Mary, unasema nani? Mimi sijui hiyo. Wewe unaitwa Agi. Sijui sitapata. Mimi nataka nijue. Naelewa? Ngoja kidogo sikiza. Nataka kuelewa hivi. Kwa nini unaiba dawa za hospitali? Unaenda kuuzia watu. Hapana, kama umetumwa ambia wenye umekutumwa kwa. Na hakuna mtu amenituma madam, nisikize. Sikiza madam, nisikize, nataka. Nisikize, ninachelewa, nachelewa. Naelewa unachelewa, lakini lazima tuelewane. Hapana, tuelewane. Hapana. Madam, twende hivi. Wapi mimi siendi? No. Sikiza, hapana. Tunaenda station. Hapana, siwezi enda station na sijachukua dawa. Umekuwa ukichukua dawa za hospitali madam, unaenda kuuzia, unaenda kuuza kwa chemist. Hata wewe mwenyewe uko na chemist. Hata wewe mwenyewe uko na chemist Roy. Nani amekwambia? Unajua madam, mimi nimefanya investigation yangu kabla nikusimamishe hapa, najua kitu nafanya madam. Hapana. Kwanza jina mimi nimesema sijui, mimi naitwa Mary. Mimi mambo ya Mary sijui. Madam. Madam, nikikwambia usimame, usijifanye ati wewe ni. No. Usijifanye wewe ni mjuaji. Hapana, niko na right. No. Naelewa uko na right, lakini unaona madam, acha nikwambie. Unajua, unaona, usifanye kazi yangu tena iweze kukua nguvu. Unajua tumeongea naye vizuri sasa una. Tafadhali nachelewa. Nataka tuadamane madam. Aje, mimi siendi. Ati? Siendi. Unajua madam, sasa sikiza. Nataka nataka unisikize madam. Madam, nisikize. Nisha utaniaje kitu yenye sijui. Unajua mimi si mjinga. Ni kabla nikusimamisha mimi nimekutrack siku mbili. Umekuwa ukizima simu, unawasha, unazima, unawasha, unazima. Unasema mimi naitwa Mary, unasema na mentrap. Unaitwa Agi. Unaitwa Agi. Agi. Naitwa Mary na nachelewa. Kwanza unajua sasa hivi nafanya nini? Sasa mimi mambo ya kuchelewa, ungekuwa unafanya biashara harari. Madam, unajua? Hapana. Mbona unanifanya hivyo? Madam, watu wanaumia kwa mahospitali. Wewe unaiba dawa madam. Serikali inanunua dawa inaweka pale na wewe kazi yako ni kuja kufagia ukienda kuuzia watu wa chemist. Hapana, mimi sijio maana. Alafu sasa nikisimamisha unaanza mambo, unaanza kujifanya. No. Madam, tutakosana. Tutakosana aje? Tutakosana. Mimi naona tukikosana. Kidogo tu, ngoja tu kidogo. Kidogo tu madam. Ndio mimi napenda wajuaji kama wewe. Hata mimi napenda wajuaji kama wewe. Hata mimi ndio. Hello Paul. Paul. Nimepata huyo madam tuko na yeye. Hebu unaona hapo kona hapo. Hapo intercon. Leta gari hapo kwa hiyo kona. Okay, sawa. Unajua madam? Hapana. No. Unajua madam? Utajikiliaje kitu hizi? Wewe unajua kipata kwa barabara naenda kazi yangu. Unaanza kusema mama mimi maneno na sijui dawa gani? Madam, wewe unajua kitu nasema. Sasa ni saa ngapi naenda fanya nikwenda nimeingia kazi? Mambo ya kazi. Umenisimamisha. Na unajua hiyo mambo ya kazi. Sasa mambo ya kazi utaenda ukishamalizana mambo ya kotini. Madam. Madam, sikiza. Nisikize madam. Unajua mimi nafanya kazi yangu na unaona unaingiza madharau kwa kazi yangu. Unaona? Unajua ukinionyesha madharau, mimi nitakuonyesha times 5. Si madharau juu, mtokaji huko naenda job, unisimamishe kwa barabara. Hiyo ni right. Sina ni kazi gani hiyo sasa? Eh? Ni kazi gani? Mimi si daktari. Wewe ni daktari. Wewe ni daktari. Mimi si daktari. Mimi si wewe nimekwambia mimi ni daktari. Muende umwambie vizuri, umuulize vizuri. Hapana. Mimi si daktari. Hapana, mimi si daktari. Kazi yako madam, nyinyi ndio mnangoja dawa mwekewe, mnafagia, mnaenda mnauza. Unaona wewe ni kama amekufanya kufananisha na mtu. Ati mnaachia watu paracetamol hapo. Mnafagia dawa zote mnaachia watu paracetamol. Mtu ako na kansa mnamwachia paracetamol hapo mnaenda kuuza dawa zote huko. Gani? Hapana madam, kazi ifa. Hatutafanya kazi hivyo. Raudi tuko na nyinyi. Raudi. Mimi bora mbele yake tuko na nyinyi. Hebu pia tuuze za chemist hizo mtafunga. Chemist gani? Hiyo kazi itafanyika tukiona. Kazi gani? Mimi sijachukua dawa yoyote. Hii corruption tunaua. Kwanza huko chini mpaka juu. Mimi sijachukua dawa yoyote. Nachelewa penye naenda. Sasa unaenda.
Wacha gari, mimi usiwache gari ifike madam. Wacha gari ikuje. Unaona? Ndendeje police station na sijachukua chochote na sijui hata nasifanyi daktari. Madam, unaona ukikuja juu? Ukikuja juu madam hata. Hapana, niko na right ya kukuja juu. Hatutaelewana. Sifanyi kazi yoyote. Hata mimi nikiamua kupanda. Hapana. Nikiamua kupanda madam utaniona huko. Utaniona huko 5th floor hata mimi. Hata mimi nakuwa mjinga kivyangu. Hapana, nimekubali lakini. Ni vile tu ni heshima. Hata mimi nakuwa mjinga. Hata mimi niko na heshima. Ndio maana nakwambia sifanyi daktari. Hauna heshima madam. Sasa unanirushia mikono hivi unanirushia hivi. Sifanyi daktari. Hizo madawa yenyewe unasema sijui. Eh? Wewe unanisimamisha kwa barabara madam. Sijui utaenda kujulia wapi? Kwa mbele. Tafadhali mimi sio stori. Sasa acha. Acha nikuitie reinforcement tutajua. Hapana, bana wewe acha tu mimi sijui stori za madawa, sijui kabisa. Sango antu. Urgente. Aki 5 ile. Ndio wale madam. Kama yenyewe unyewe unasema ni ukweli, hujachukua madawa za hospitali. Statement gani? Tunakuachia. Statement gani? Madam tuwapatane kwa heshima na taadhima nifuate. Statement gani? Ndio kuandika statement yenyewe sijafanya hata sijui. Tutatumia kifua. Unajua? Madam nitatumia kifua. Situmi kifua, ndatumia. Mimi nakwambia nitatumia kifua. Na nani amekwambia mimi? Hapa madam utakuchukua. Hapana, nichukue tu. Nichukue lakini nasema ukweli. Mimi maneno dawa sijui. Sawa. Sawa. Uko sure? Kabisa. Uko sure hakuna dawa umechukua madam? Sijachukua dawa yote. 100% utachukua dawa. 100. Sijachukua dawa yote mimi. Na ufanye kwa hospitali? Sifanyi. Ona. Kuangalia yule jamaa kwa pale. Angalia yule jamaa kwa pale. Yule jamaa kwa pale. Unaona hiyo kamera? Hapo wewe ni prank. Kama madam kuja. Pole nimekuchelewesha madam. Sawa. Poa. Unataka job? Eh, naenda job. Pole madam. Umeshtuka sana. Ona. Sasa madam, hii tunaomba hii video tunaza naomba naweza ipost. Post. Naweza ipost. Sawa, asante. Sawa.